Mwanangu, sijui ndo nakufa, sijui inakuwaje. Kuta uko ndani, mapovu yanamtoka mdomoni, yaani simwelewi kabisa. Kaka, Kisura! Ndugu yangu, kila siku nakwambia kuwa na demu ni kipaji, lakini wewe usikii. Angalia sasa, unaenda kuumbuka mtoto huyo kaja Mwarabu, inavyosemekana mtoto huyo anaenda kuolewa. Umekaa tu unabunga unashangaa Pantoni Ferry. Unajua ndugu yangu, wewe kila siku wewe ushiwi maneno. Yaani jirani yangu wewe, yaani kila siku kiamko na jambo jipya. Hizo taarifa za kuolewa demu wangu kila mtu anazo. Hakuna mtu ambaye hajui hizo taarifa. Sasa unavyojifanya unanipa tena mimi taarifa aliyakuwa najua. Tafuta shughuli za kufanya. Kila siku nakwambia usidili na mambo ya watu wengine. Jaribu kufocus na mambo yako. Huenda ukapiga hatua au umeridhika na hapo ulipo. Sasa na lingine kubwa kuliko nataka nikwambie. Uliokuwa unamtarajia kumuoa sasa hivi ni marehemu. Amekufa vipi yani? Yaani sijakuelewa. Huyo Zamra huyo, nimepita pale mtari, nimekuta kanywa sumu, anatoka mapovu kama mlevi amekunywa bia za bure, basi anatoka. Nikasema kwisha, akaniita daktari, njoo nikapima tu hivi, nikaona, nikasema salale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chuma kimeisha, ndo maana nikawahi kukupa pole na msiba ndugu yangu. Sikuwa serious ndugu yangu. Yaani tutaniane vyote lakini sio swala la kifo. Una uhakika ni Zamra kweli amekunywa sumu? Sasa mimi mshamba kumjua Zamra. Zamra si ana macho hivi kama elephant twiga. Ndio huyo kanywa sumu na katolewa nje ya geti, sijui anataka kumpeleka kumzika hospitali. Sijui maana nimesikia pale anapiga simu kwenye ambulance njoo. Zamra mpenzi wangu, najua kipindi ambacho nakipitia sasa hivi ni kipindi kigumu sana, lakini haina budi tu pambani. Angalia sasa nilipotoka mpaka nimefika hapa. Nimekuja kwa ajili ya kukuona. Kwani unapenda mimi nibaki peke yangu? Sasa kwa nini usiamke hapo kulala? Amka basi. Kijana, mimi najua wewe ndo unautesa moyo wa mjomba wangu, na wewe ndo kisababishi cha yote haya. Sasa mimi nilikuwa nakuomba, ndipo mjomba wangu akizinduka akiwa mzima, wewe ndo inabidi umuoe. Mimi nimekubaliana na wewe kwa sababu najituma sana. Dada, hivi kwa nini unaforce kitu ambacho hakiwezekani? Hebu ona kama hii hali anayopitia mtoto. Unataka kumuoa mtoto? Kwa nini tusikubali Mwashinge amuoe? Kichwa changu hakiko sawa. Mwanangu bado hali yake ni mbaya. Halafu bado mnanishushia lawama. Hebu niacheni basi. Mimi saizi nimevurugika kabisa kichwa. Mpaka atakapokuwa sawa mwanangu. Lakini haya yote umeyataka wewe. Je, ungekubali haya yote yangetokea? Kisura, toka lini sikio likamzidi kichwa? Hebu niacheni. Mwanangu hayuko sawa. Dada,
hatuna budi tukubaliane na matokeo. Ukiendelea kukazia huo msimamo wako, unaweza ukampoteza mwanao. Zamra, mpenzi wangu, yaani kama utashindwa kuamka na kutoka hapo ulipokuwa umelala, basi na mimi nitahakikisha nakufuata huko huko. Yeah, hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu, roho yangu, siri zangu, ukanifanya niamini penzi letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni, lakini nilipokutazama kwenye macho niliona kesho nzuri. Naomba nikuombe radhi kuhusu hili swala lililotokea kwa binti yangu. Kama unavyomuona hali yake na wewe umeshuhudia, hayuko sawa. Naomba swala la ndoa lisifanyike leo. Kama mlivyomuona hali yake binti yangu, hayuko sawa. Na hata swala la kunywa sumu halikuwa kwenye mpango wetu, na ndio limechangia hii shughuli isipite leo. Kwa hiyo naomba sana babangu, tuhairishe, tufanye siku nyingine mpaka akae sawa. Unajua mama, ulichokiongea nimekuelewa, alafu unanisababisha nisikuelewe. Yaani mnakuwa, yaani kwa nini sasa nywe sumu? Yaani kwa misingi ipi? Halafu kumbuka mimi nishatumia gharama zangu kwenye hili, sio leo wala jana. Ili jambo ni la muda mrefu mama. Kwa nini mnashindwa kumcontrol mtoto ili jambo lisifanyike? Au ana yake anataka mimi anizuie nisifanye kitu chochote juu yake? Babangu, swala la kusema muoe hivi na hali hii alionayo, hayuko sawa. Huyu mimi ni binti yangu baba. Naumia, sio kwamba nimefurahi. Na ndio maana nimekuomba radhi. Tuihairishe, tufanye siku nyingine. Mimi ninachoomba baba, tuelewane tu. Huyu ni mke wako, wala usijali. Mama, kwa mfano ingekwenda upande wetu sasa, alafu nyie ndo wauaji, alafu mimi ndo nafanya jambo kama hilo, mngelichukuliaje hili? Baba, nalitambua hilo. Nalitambua sana kwamba nisingepokea kirahisi, lakini naomba unielewe. Na ndio maana nimetanguliza samahani. Hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu, roho yangu, siri zangu, Ungeilisha ndoa. Kipanya, hebu tia neno kwanza. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa giza, ukanifunga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma. Mjomba, mimi nilikuwa tu nakuomba ukubaliane na matokeo. Kwa hili lililotokea, kubaliana nalo. Kubali kumwacha mke wako, tumtibie. Akiwa sawa utakuja kumchukua. Mimi sijawahi kuona ndoa imefungwa afu mmoja wapo ni mgonjwa. Hiyo haitapendeza. Kumbukeni wote hapa, tulio wengi tumefunga ndoa, ila hatujafunga ndoa na wagonjwa. Kwa hiyo mjomba, nakuomba kubaliana na matokeo. Tarehe tutakayoipanga ndio utakuja kuchukua mke wako. Mama, sisi tukutoe shaka tu, haina shida. Sisi tupo tayari kusubiri hiyo tarehe nyingine ya ndoa mtakayopanga, au sio blaza? Sisi tupo tayari kusubiri. Mwache bibi harusi mtibie apone, tutakuja kumchukua, haina shida kabisa. Ndugu zangu, mama hii natumia busara nyingine kwa mara ya mwisho.
natumia busara nyingine kwa mara ya mwisho. Nashukuru sana sana kwa hili, lakini hii ni ya mwisho. Sitoweza kumpa mtu tena nafasi ya kutubu likitokea jambo lingine. Asanteni, nimekubaliana na ninyi. Nashukuru baba kwa kunielewa na utusamee bure kabisa. Tuko pamoja. Sisi sote tulipenda itokee siku ya leo furaha hii, lakini kutokana na tatizo tulikimbia tukiamini tutafika mbali, lakini safari ya moyo haifanani na ramani. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa giza, ukanifunga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma. Kila usiku nalala nikijipa moyo, lakini mapigo ya kifua yamenijaza maumivu. Nilipenda zaidi ya vile nilivyopaswa, na sasa machozi yangu yananiuliza kwa nini. Na saizi safi, sijui wewe. Salama. Washinge nimemkuta. Nimeuliza mkaka tunachakati. Yeah. Ametoka. Ametoka muda sana. Ametoka tangia asubuhi. Basi sawa. Akirudi utamwambia Tasha alipita hapa. Sawa, sijali. Siri zangu ukanifanya niamini penzi letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni, lakini nyuma ya tabasamu lako usilie Mwashinge, usilie. Haya dunia kila mtu yanamkuta. Sikia ndugu yangu, wewe ni kama jirani yangu, kama ndugu yangu. Nishaamua kujitoa kimasomaso katika swala la msiba. Tena mimi ni maarufu kwa kuchimba makaburi. Ukisikia una mikucha mirefu kama mchimba makaburi Tanga, ni mimi. Enzi hizo nipo Tanga, na uzoefu wa kusoma dua ya maiti, pia na uzoefu wa kushona sanda. Kwa ondoa shaka ndugu yangu. Unajua msiba, hata taifa likipata msiba, wananchi huwa wanaumia. Kwa ulivyopata msiba wa Zamra, na mimi naumia. Laiti kungekuwa kuna kamto, sisi tungeenda kulia hata kwenye maji, machozi yaende na maji, machozi machozi. Yeah, hii ni nguvu ya upendo. Moyo ukiamua hakuna wa kuzuia. Wacha wenyewe. Oya bana, sikiliza, mimi na discuss mambo ya msiba na ndugu yangu. Najileta tu hapo, unafikiri tunapika ubwabwa leo? Ndugu yangu Mwashinge, najua jinsi gani ambavyo unaumia kuhusu Zamra akiwa anaolewa. Kweli ni kwamba nimeshindwa kabisa kuhudhuria hata hiyo harusi yenyewe. Hivyo nimekuja kwako ni heri nikufariji ndugu yangu. Jikaze, ndo wanaume huo, na mapenzi ndo jinsi yalivyo. Ukipenda kubali kuumia. Bwana, acha unafiki. Mtu ana majonzi hapa, cha msingi ungekuja na rambirambi. Bana, mimi nimekuja na 60 kama rambirambi ya watu wa Bukoba. Lakini unakuja sijui mapenzi sijui nini. Nyie wachawi nyie, binadamu nyie. Ndugu yangu usilie, wachawi ndo hawa. Unamaanisha nini kusema hivyo? Acha unafiki wewe, hujui kama Zamra amekufa wewe. Unakuja hapa unajifanya eti penzi wake anaolewa. Kwa ndugu yangu sasa hapa nigia hata 10,000 nikamalizana na mtu wa sanda kabisa. Achane kunichanganya bwana. Wewe nani nikakwambia Zamra amekufa? Na wewe nani nikakwambia Zamra anaolewa leo? Zamra alikunywa sumu. Alizimia tu, lakini ameamka. Na hiyo harusi ambayo unazungumzia wewe, hakuna tena harusi. Ameshaamka. Mdomo koma. Kujifunza kupona, ndio nguvu ya upendo. Kuolewa
kunywa sumu. Tulikimbia tukiamini tutafika mbali, lakini safari ya moyo haifanani na ramani. Uliniambia nitulie, upendo unajenga, lakini nyumba tuliyojenga ilikuwa na misingi ya uongo. Hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu roho ya... Vipi mama? Nilitegemea nikija hapa nitakuta watu shamra shamra. Nini kimetokea? Ni kweli mwanangu, ilikuwa iwe hivyo, lakini huyo rafiki yako kaingiza mambo mengine tofauti ambayo amefanya tuhairishe na hii shughuli yenyewe. Si alitaka kujiua? Kujiua? Hivi kalala ndani huko. Na hivi nilikuwa natoka naenda pharmacy nikamtafutie kuna dawa nikamtafutie angalau apate kutuliza maumivu. Kwa mambo hayajaenda vizuri. Sasa Zamna, mbona amefika mbali sana? Yaani kafikia mpaka anataka kujiua kwa sababu ya huyo mtu wake. Lakini haina shida, usijali. Shughuli itakuwa bado pale pale. Ngoja akae sawa, apone. Mambo yatakuwa vizuri, ndoa itapita bila hata wasiwasi. Makubwa. Haya basi ngoja mimi nikamuone. Haya kamfariji. Mimi ngoja niende dukani mara moja. Haya sawa. This is the power of love. Inaweza kukuinua juu, ikakushusha chini kama. Wewe bwana unatoka wapi na unaenda wapi? Mimi hapa nimetoka kitandani sasa. Nimeruka mdudu kona ananiambia tu ngadu twende. Mdudu huyo ananiambia ngadu twende, mwisho wa siku naogopa sije kukutana na majenzi wakaniambia mbona unakuja Kimara? Hivi wewe bwana unajitia uchizi? Unajitia utaila? Huyo mdudu unayefanya amekupotezea kumbukumbu ni mdudu gani? Sasa leo nataka nikurudishie kumbukumbu zako. Sasa mke wangu usiniaibishe mbele ya umati wa Mtume Muhammad. Watu watakuwa wanaandika caption, ni mchawi tuwape picha tu. Kwa hiyo tukiwapa picha hapo anaandika caption tu ngadu kapigwa na mke wake, kapigwa Eda. Asa mimi nataka hao majirani wajue. Jamani majirani. Unaziba masikio nini? Aya, chini. Juu, chini. Unaleta utani. Chini. Juu. Wewe